Mume wangu mtarajiwa. Naomba uvae shati. MC. Naam. Namwambia avae shati, anasema hawezi. Shati ndogo. Eh bwana, shati hiyo mke mtarajiwa naomba uivae. Ivae. Sasa MC, tumchagulie kitendawili. Kama ameshindwa kuvaa hii shati, naomba elekee upande wa wazazi wake, aikabidhi hii shati, aseme asante kwa kunirea, sasa nimekuwa. Na merea tangu mdogo, na sasa mimi ni mtu mzima, naweza kujitegemea kwa lote. Ndio maana hii shati haijamtosha. One week. You sing a new song. Congratulations, you're in the glory of God. Utamwacha baba na mama, utakuwa mtu mzima, utapata kuambatana naye. Na ndio tafsiri ya hiyo zawadi, wenda kwamba kwa sasa hata yale mashati madogo ya mtoshi. Amekuwa mtu mzima, hapiti tena kwenye utoto, sasa ni baba, anaenda kuwa baba wa dunia.